msimu huu tumenunua 40,000 bags of planting fertilizer about it's targeting about 30,000 acres na kwa top dressing fertilizer tumenunua 35,000 bags ambayo ina target about 30,000 acres also na hii mbolea tumeleta kwa wakati kwa sababu tunajua ya kwamba kwa sababu ya mambo ya climate change mvua tunatarajia ikuje mapema. Hii mbolea tumesema ni subsidized na tukiangalia last year we distributed 35,000 bags of planting na 30,000 bags of top dressing. Kwa hivyo mwaka huu tumekuwa na ongezeko ya 10,000 bags of fertilizer.